Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu Mapishi Husna's Kitchen. Leo hii nimeungana na YouTubers wawili Cook with Rania na Rukia Laltia. Tutawaleteni mapishi tofauti ya snacks. Kutoka kwangu ni bajia za dengu za mboga na kwa wengine itakuwa ni muogo wa karai na kachori. Makinikini nasi hadi tamati. Usisahau kusubscribe, kulike na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zetu kila wiki. Mahitaji ya bajia za dengu za mboga: utahitaji karoti zilizoparwa kwa kiasi, dania, hoho, vitunguu maji vilivyokatwa vipande vidogo vidogo. Hii hapa ni mboga kwa kiasi, viazi vibichi vilivyokatwa vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video, na mwishowe utahitaji kitunguu saumu. Hii hapa ni unga wa dengu, chumvi pamoja na baking powder, na mwishowe maji. Katika bakuli langu la kiasi nitaanza kuweka unga wa dengu kiasi kama unavyoona katika video. Nitafuatilia kwa kuweka vitunguu maji, hoho pamoja na dania. Mwishowe nitaweka karoti. Nitazimimina zote kwenye bakuli langu. Baada ya kuweka karoti, nitafuatilia kwa kuweka mboga ya mchicha yangu ya kiasi, viazi vibichi nilivyokata vipande vidogo vidogo pamoja na kitunguu saumu. Kisha nitafuatilia kwa kuweka chumvi ya kiasi. Kisha nitaweka baking powder kijiko kimoja ama na zaidi ukipendelea. Kisha nitachanganya kila kitu vizuri. Baada ya kuhakikisha nimechanganya kila kitu, nitaongeza maji kidogo kidogo na kuchanganya unga pamoja na mboga zangu nilizoziweka. Nitachanganya hadi unga wangu utakapokuwa mwepesi vizuri. Na unga wangu kisha kwa mpesi kama hivyo, nitatayarisha karai ambayo nimeweka mafuta kiasi, nitawacha apate moto. Na unga wangu umekuwa kama hivyo unavyoona. Kisha nitaanza kuchoma bajia moja moja hadi nitakapomaliza. Hakikisha moto wako sio wa juu sana ili kuepusha bajia zako zisiungue na ziweze kuiva mpaka ndani. Nitateka kiasi kidogo kidogo kama unavyoona katika video, ili bajia zako zisiwe kubwa sana na zisiwe ndogo sana. Baada ya kumaliza, nitajeuza bajia zangu mara kwa mara ili kupata rangi nzuri ya golden brown. Na bajia zako zinatakana ziwe kama hivyo. Kwa hivyo nimemaliza na karai la kwanza na nitaendelea kuchoma hadi nitakapomaliza. Na bajia zangu za mboga zipo tayari, zinatakikana ziwe kama hivyo unavyoona katika video. Ni tamu na ni laini. Unaweza kutolea kwa ukwaju, chutney ama na tomato sauce ukipendelea. Usisahau kuangalia video za wenzangu hawa wawili Rukia Laltia na Cook with Rania ili upate kujifunza mapishi tofauti ya snacks za Kiswahili. Asanteni kwa kuangalia video yangu na tumemwependa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Na kwaherini.